Naam, ni utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Maeneo mbalimbali ya hapa nchini yameendelea kupata mvua, na hii inatokana na kuwepo kwa hali ya El Nino, pia na kuwepo kwa mgandamizo mdogo wa hewa katika maeneo ya mashariki mwa Madagascar. Hali hii inapelekea kuvuta kwa hali ya upepo unyevunyevu kutoka misitu ya Kongo kuelekea maeneo nchi yetu na kusababisha hali ya mvua zaidi katika maeneo ya kusini mwa nchi. Wakati huo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetoa hali ya angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya Ruvuma, Njombe, Lindi, Mtwara pamoja na maeneo ya Dodoma, Singida ikiwemo na maeneo ya Morogoro. Wakati hali ya upepo hapa nchini bado tunatarajia katika maeneo yote ya Bahari ya Hindi upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi kubwa, kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali hii inatarajiwa kusababisha hali ya mawimbi makubwa na kufikia mita 2 katika kimo. Hivyo watumiaji wa bahari ni vema kuwa makini. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo kanda wa Ziwa Victoria magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, na maeneo mengine nchi yaliyosalia atakuwa ni yenye hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo kanda wa Ziwa Victoria, alikadhalika katika maeneo ya magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, lakini wakati huo tunatarajia kutakuwa na hali ya vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi hasa katika maeneo ya Dodoma, Singida, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, Morogoro, Njombe, Ruvuma, Lindi na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Mpaka hapa hatuna la ziada. Ninaitwa Tunza Sanane. Asante na usiku mwema.